Karibu naibu wa rais, asante sana. Asante sana, tafadhali tuketi. Adu wa maina murega. Murega rege adu wa ito. Gaire muega. Na hede shiode. Gaire isi arira ini muadhani ya goshuo. Adu wa maina mure okuo. No mwe umere irie. Happy New Year. Happy New Year. Sisi diyo tumekuja kama tumechelewa, mtusamehe, kazi imekuwa mingi. Nilikuja jana, tukaanza kule Ngarua, tukaenda Matweku, leo tukaenda Mweje High School, leo tumekuwa kule Makutano, Laikipia East, tumekuja kufungua maternity, tumepita hapa Munyaka Secondary School, sasa tuko hapa, tunaomba mtusamehe, tumechelewa, tunajua mmetugojea. Siyo tabia yetu kuchelewesha wananchi, lakini ni kazi imekuwa mingi. Mimi nafurahi sana nimefika hapa kwa mwaliko wa MCA wenu, mama yao ambaye ni chuma ya zamani. Huyu mama ameniangaisha na watu ya Maina, na hapati mimi amani akiona rais anaongea mambo ya watu ya Maina. Akiniona anasema lazima nifike Maina. Mimi sikuwa nakuja hapa leo, nilikuwa nakuja Munyaka. Akanilazimisha, akasema lazima nifike hapa Maina. Ninyo muramu tomete? Yeah? Ninyo muramu tomete? Aja gidia dayu? Kaya duwa Maina mutari ya duwela? Mukera wa achuka aja gidia dayu? Haya, nituwaveka, todo nake nejaba ito. Niaruga magina president wega, nani wega, na governor, na kia magito kia UDA. Na wachukagi yuka no ginyatoke Maina, no ginyatoke, todo nejaba ito. Mimi nimefika hapa kusema yale maneno wachuka ameniambia wakiwa na mjumbe. Na hiyo maneno tutakubaliana. Niguadwa ito. Ya kwanza wameniambia nikuje Munyaka Secondary School, ni shule yenu. Kuna hall imekwama hapo, inataka shilingi milioni 13. Serikali yetu na William Ruto itatoa shilingi milioni 10 na MP atoe milioni 3 tumalize hiyo hall. Haunehera. Na milioni 5 tayari nimewacha hapo, kazi ianze. Na nimemwambia mwalimu mkuu hiyo kazi ifanywe na vijana wa hapa Maina. Na nimemwambia mwalimu mkuu simiti inunuliwe hapa kwa watu ya Maina. Ile mahitaji yote ya hiyo mjengo ipatiwe watu ya hapa ya Maina. Yona inywe meshi ya inywe kenugege tunguru. Katiguo. Kamu kikiru makedo gathiri kari no muedhoe. No muedhoe. Asanti. Ya pili, mambo ni hiyo tuliahidi kabla ya kuchaguliwa, ya kwamba mkichagua Rais William Ruto na mimi, mtuchagulie governor wa UDA, senator wa UDA, women rep wa UDA, mjumbe wa UDA, MCA wa UDA, tutakuja kusema asanti kwa kumjengea hiyo barabara ya rami. Tayari contractor amekuja site, na hiyo barabara tumemwambia ndani ya mwaka moja rais ama mimi tutakuja kuifungua rasmi. Nitoi kuidhania hau. Nitoi kuidhania. Aya. Sasa mimi nimekuja Maina, nimeitwa hapa na wachuka mama yao na mjumbe. Na ile kazi nimepewa ni kazi nitafanya. Na nimeambiwa, nimeamrishwa. Unajua mimi ni mtu ya kuandikwa kazi. Nyinyi ndio wadosi wetu. Kainyweti nywa vogwa ito. Mimi nimeambiwa amri kutoka kwa watu ya Maina. Kwa Rais William Ruto na Rigathi Gachagua, kazi ni moja. Mara moja tutayarishe title deed ya watu ya Maina na tulete hapa. Na mimi nataka kutoa ahadi nikiwa hapa. Mimi nataka kutoa ahadi. Baada ya miezi 6, Rais William Ruto
atafika hapa kupeana title deeds za watu ya maina. Haunega. Nelie igana. Eigana. Ekayo uwe. Eigana. Eigana. Keune kereko da heana. Na nimoindi ya jari to siyama. Ide motio we. Haune tokorekia. Ya ine. Wakana. Mambo ya wanyama hawa ndovu. Ni wanyama ambaye hawana adabu. Hakuna mahindi wanapanda, hakuna maharagwe wanapanda, wanagojea mpande, wanakuja kuvuna pahali wajapanda. Si ndio? Sisi tumekubaliana na KWS, tunatafuta pesa na huyu governor, mtupatie within 1 year, tunatafuta pesa, tukuja tuweke fence. Wanyama wakae msituni na nyinyi mkae kwa shamba, kila mtu ashughulike na mambo yake. Wanyama wakule miti, wakule matawi, wakiona kitu yote wanaweza kula huko msituni wakule. Na nyinyi mlime yenu, mkule ile tabaki, mpeleke Nyahururu sokoni. Katibu. Eh? Jogwichi neito nogeche ne kulea ido chiene. Leo turaugire ngombe icio ciao cikare gathakaini. Okorwo thigari cia KWS no mahota guciekama makabe manywa iria ku. Neguo. Na bogo. Na ithue ngombe cito turaitheria ku. Na irio cito tureko tulime. Na nigo turamureheire fataraitha muhote kurima. No thirikari ndingimuhe fataraitha murime irio icokairio ni jongu. Netiguo. Na nemoe thirikari icio ihitukete ni nyingi. Gutire mundu wale ashugurikira andu aya maina na thirikari ile kumuteithia andu aya maina ni thirikari ya William Samoe Ruto na Rigathi Gachagua wa muisho ni twali china gava na mwina mugunda ikaigiriria muri magairio riguo na ni mwendaga mai makure nigetha mukahota kulima throughout the year. Na nituwali tina gavana tukaigwitha niya. Tugisho kago uka kureheta ito. Udo amelieta datu. Nituwa korona mufago kamiri. Ule tupa agite. Ule tupa dhodeka mai. Negeza muhote kulimaega. Nituwaigwitha niya. Karahide gavana. Giri itia negeza tuhea togoli yari. Na togoli ya ige muno wane mkenda magaitha niye. Nitura ugiri horo waka johi. Ya kuraga shiana shitu. Tumesema pombe ambaye naua watoto wetu. Ile pombe sumu. Lazima tumalizane naye. Imekwisha ama bado? Imekwisha ama bado? County commissioner na watu yako simama ndio msikie sauti. Wapi county commander simama. Mimi nataka muniambie ndio wasikie. Kando maratu kama tiraigua. Pombe imekwisha ama bado? Imekwisha ama bado? Munataka ikwishe isikwishe? Munataka ikwishe isikwishe? Mumesikia, sit down. Ndama yoro, idemoti ya mera. Idemoti ya mera. Tunataka mambo ya hii pombe inamaliza watoto wetu tumalizane naye. Na tu, leo tumefungua maternity na governor. Na hii maternity haina watoto kwa sababu vijana wamekunywa pombe wanalana kwa mtaro. Si ndio? Vijana wengine na wameoa juzi wanalana chini ya kitanda. Yule makikoma rugu wake tanda mtimia rigoro kwesha raigioneka. Sasa hiyo mtu malizie pombe. Dio hiyo maternity governor ametujengea ijae. Anake na iretu johi ya zina nemoku mtaira wanyu. Anake mwetayari. Idewero shodoke nemohudu. Nemoku ruta. Nemoku ihori ya maternity yo. Nemoku ihori ya. Ahiki mwego oko. Nemoku ihori ya maternity. Kurotu yeko uguo. Aya keteni. Sasa ya mwisho nikimalizia dio niseme. Sisi watu ya mlima Kenya tuliungana nyuma ya Rais William Ruto na kwenda mbele kama jamii ya watu ya mlima Kenya
hatutaki mugawanyiko. Na hatutaki kuletewa siasa ambaye haina duni. Ati watu ya Nakuru, sijui watu ya Laikipia, sijui watu ya Murang'a, sijui watu ya Nyeri, sijui watu ya Meru, sijui watu ya Embu. Sisi ni kitu kimoja na tunataka tuungane. Ile 87% tulipigia William Ruto, tuongeze 13% iliyokuwa kwa Azimio. Tupigie rais wetu kura zake na tumuunge mkono tukiwa tunaongea lugha moja. Tuliara yake. Adwaito demoririkanie urumwe wito niguo hinya wito. Na nyumba tare dudu egotha kuna jogomeno. Ithue kuma haria hothe adwaito mari agikuyu na ebu na meru. Tuliara yake. Na tutigeda modo ogegeria gutukayania. Todo togegaya nio, togenyaga nio tamaimadheru. No ginya tunyitane tuarie rugemwe. Na rugere ereho ni ateidwe ni tuenda ine, na maudu maitone tumoe, na tutigete kila modu oke katakate gaitu. Ture nyitanaga, tukeda na, tukaria rugemwe, negeza tukahota kutideka maudu maitu, tuekedu kemwe. Adu wanyahuru na mwere tukanyo na modu. No mwetekere. Na idhwe ne mwere ya tuwaga yukanete. Ne mwoko lidikana. Tuwa nile uru. Tohe ni waro hilo. Mwaka wa girigere. Na meroko keda na igere 1992. Tukega yukana. Adu wakule ya guito onyele. Adu wala ikipi eno hito. Adu wanyadarwa. Adu wameru. Adu waebu. Adu wadhara kanithi. Tukethi kwe mwai wake pake. Adu Murang'a, adu Kiambu, adu Nairobi, magithie kuri Matiba. Tukiurira hau gatagati. Mwaka wa girigere, wa giri, 1997. Again, tukika mahitio macio. No mwaka wa girigere na igere tukiuhiga. Tukishonuwa maitho ni baka. Tukituweka adu ogi. Kumare ya tuohegire, tuturaga thirikari-ini. Tukinyita na tuo tu, tukihurira mwai wake pake. Tuliithuothe. Tukenyita na 207, tukehudra mwai wake pake, tulidhuwe. Tukenyita na 2013, tukehudra uhuru wake nyata, tulidhuwe. Tukenyita na 2017, tukehudra uhuru wake nyata, tulidhuwe. Turanyita na 2022, turahudra William Ruto, tulidhuwe. Turena tuikare ugoto nyita nyata na tuturaga. Mwaka wa 2027, kaya tukinya, tukahudra William Ruto, kikafu kemwe, tulekedu kemwe. Na gutire here tugetekira tugayanio tondu munja tukagayanio maundu maito ni makaharagana ko gwodera tongori othe ndi mutongoria wanyu gitaru gikigia gatagati othe mahujie urumwe wa nyumba yitu thutha wa President William Ruto na tutikane tikire mundu ugatugayania ni twaiguithania na tushoke tunyitirira tongoria aitu ni gwenda oyo wachuka mama yao mumunyitirire na mukamuhoyagira. Nimukomunyitirira. Ni gwenda dagitari wachira wa karani mumunyitirire ni arageria ni araruta wira wega. Nimukomunyitirira. Ni gwenda women rep wito Jane Kagiri mumunyitirire ni mwana wito mumutaithie. Ni gwenda senator wito weta gukenywa John Kenywa mumunyitirire. Ni gwenda gavana wito Joshua Irogo wa Kahora anyitirirwo nigetha tuhote guthie na mbere na maendeleo maitu na atongoria othe ni andu akwa ni andu a president mirango yakwa ni mihingure mirango ya president ni mihingure moke twaririe uthii wa na mbere wa Laikipia ni tware na mujube wago kuita kwa Patrick Mariro ni mumuwe na riria kura ciagire kuigana. President wito aramu hewera niwe principal secretary kurea kwa jeshi. Yeah? Nwaibu wa Mariru. Gemishi maganako. Wega umaganako. Yanageria. Ona jesu wa jeridia Jerusalem watana vye jude. Lewu Mariru. Modo moge dare mehere yake. Modo moge dare ke.
ne waigua dimoisha yeko ndo kunyita wega ucharie muthuri ha witwa kahora kwire uradauga na ni aigua ile daigua ikarathe PS witu eh kwaguo ri ni ndakena muno adwa maina maundu macio mothe twarikana ne nguhingia na ngiuka hindi yenge ngoka nguita indo icio twarikana ni twaiguithania ni twaiguithania adwa maina leo gwera togoria maheo dagike mwemwe tondu no tuguthinya irobi gutana tuka nigetha mamugeithie leo ka wachira wakarani nigetha he mama yao uthiete oguo dagike mwemwe imwe nigetha mageithie adwa na heshimu yatuoka nao nigetha mage.